Watu watatu wameshtakiwa huko Narok kwa kupatikana na kaka kuona kinyume cha sheria. Watatu hao walifikishwa mbele ya hakimu George Wakahiu. Washtakiwa hao Daniel Kisaika, Tonyua Kisaika na Sanchan Kisaika, ambaye ni ndugu, walikamatwa na maofisa wa ulinzi wa wanyama pori katika nyumba moja huko Maigara, Narok Magharibi, wakiwa na mnyama huyo ambaye alikuwa bado yuko hai. Washukiwa walikanusha mashtaka ya kuwa na mnyama huyo bila ya kuwa na kibali cha kufanya hivyo. Mahakama iliwaagiza walipe dhamana ya shilingi milioni moja kila mmoja na wadhamini wawili wa kiwango kama hicho. Kesi hiyo itaendelea mwezi Mei.